Kwa kifupi, leo tuna maadhimisho ya siku ya lishe, lakini kutokana na ukubwa wa maelekezo ambayo tunapewa na muda tulionao, tumeona tutumie jukwaa hili kufikisha kwa wananchi, hasa wakina mama kuanzia umri wa miaka 14 na kuendelea, juu ya tatizo kubwa lililopo nchini kwetu na hasa wilaya ya Kilosa la ugonjwa wa kansa ya matiti au saratani ya titi. Maelekezo haya tuna imani kwamba jukwaa hili litafikisha ujumbe kwa usahihi na kwa ukubwa zaidi. Tutatumia majukwaa haya kama kutoa elimu, kampeni na uhamasishaji juu ya utambuzi wa hatua za awali za saratani ya titi kwa kina mama, lakini pia kwa kina baba. Kwa hiyo tuliona katika maadhimisho ya lishe ya kijiji cha Muungano na kijiji cha Mamoyo, tutumie fursa hii kufikisha ujumbe ambao ni jukumu letu la kila siku, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu juu ya utambuzi wa awali wa ugonjwa wa saratani ya titi. Kwanza kabisa tunafurahi kwamba tumetumia jukwaa hili, na kama unavyoona umati uliokusanyika ukichanganya pamoja na wanafunzi ambao wanasoma shule ya sekondari, tumeona kwamba ni fursa pia wao kuhudhuria maadhimisho haya ili waweze kupata elimu. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba hao waliopata elimu leo wataifikisha ujumbe kwa ambao hawakupata bahati ya kushiriki zoezi hili la leo. Tumezungumza nao wakina mama kwamba wawe ni mabalozi, kuhakikisha kwamba elimu hii inasambaa katika maeneo yetu na kuhakikisha kwamba dalili zozote au changamoto yoyote ambayo anahisi kwamba ni tofauti katika mwili wake, afike kwenye vituo vya kutolea huduma, atapata msaada zaidi. Naitwa Pili Selemani Mbelameso, atoka kata Maborebwele, kijiji cha Mamoyo. Mimi ni mwelimshajilika wa kijiji cha Mamoyo kwa watoto kuanzia miaka 10 mpaka 14. Na lengo la leo la kuja kituoni kuja kujifunza madhara ya ugonjwa wa saratani ya titi, dalili zake na madhara yake. Pia na washauri kwa kina mama, wakiona dalili kama hizo wasikae nyumbani, wasiende kwa ganga kienyeji, waje kwa kituo cha afya, waje wajielezee, watapata matibabu ya awali na watapata rufaa kuelekea kwenye vituo vya afya vya mbele. Mimi yangu ndo hayo tu, sina mengi.